Nimemwona huyo mwanamke, huyo mwanamke mwizi kaingia dukani kwangu hapo, kaniibia mitandio. Mtizameni uzuri, namwona kule anasogea, ataiba, atanyanyua mitandio miwili pale kona, moja ya rangi ya kijani, moja ya rangi ya orange. Huyo ni mteja, kaja dukani kwangu, kaja leo tarehe kumi mwezi wa sita 2016, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ananiibia dukani. Umemwona hivyo, anajibabaisha, anajidai kujichekesha, anazungumza, umemwona eh? Sasa hivi ataunyanyua mtandio wa rangi ya orange hapo, ananiibia. Mtizameni dukani kwangu Kiponda, karibu na Kasalema dawa, kaja kuniibia mwizi mkubwa aliyokuwa hana haya na Ramadhani. Wenzake tunahangaika, tunatafuta riski, yeye anakuja kutuibia. Tizameni uzuri hapo, anajibabaisha, anajibabaisha, kumbe mwizi anaiba. Hii CCTV kamera imemkamata. Muona huyo eh? Muona huyo? Muona? Huyo anaupeleka mkono. Umemwona anapeleka mkono huyo huyo, anaunyanyua mtandio. Huyo huyo kisha uiba. Umemwona eh? Mwizi mkubwa alikuwa hana haya. Watu Ramadhani wanachuma thawabu, yeye anachuma dhambi. Umeona huyo? Anafedheheka leo, mwanamke mzima mrembo anafedheheka. Umeona huyo eh? Sasa hivi atapeleka mkono tena, ataiba mwingine. Maskini muuzaji kapwesa macho tu, anageuka nyuma kumpachulia nguo yeye, huku anaiba. Unaona anajidai kujibabaisha na nguo hiyo, anainyanyua anaitizama, kumbe huku anamfunika macho muuzaji asimuone. Huo huo umemwona huyo, umemwona huyo anaiba mwingine. Mwizi mkubwa we. Umemwona alipojificha na nguo eh? Anajidai anataka nguo, anataka hivi, kumbe kishaiba mitandio miwili, kaitia kwa pani na tangio lake kubwa. Huu ndo mtindo wake, kishaiba maduka mingi sana, yanaonesha. Mmemwona huyo? Mmemwona? Umemwona huyo eh? Hapo anajibabaisha, mkono ule anauchukua, anatoa, anatia kwenye mkoba, watu hawana habari. Tena hii hela si zamani, hii ya leo leo tarehe kumi mwezi huu wa sita 2016 Ramadhani ya nne, kaiba mchana dukani Kiponda, mwizi mkubwa huyu. Mungu amfedheheshe, na kisha mfedhehesha. No. Naomba kila atakayepata video hii amtumie na mwenzake, ili ajulikane huyu mwizi wetu Kiponda anayekuja kutuibia madukani.
Memuona alipojibabaisha anasema kumbe kishaiba mitandio miwili kaiiba.